hakuna rais yeyote duniani kama amechaguliwa kwa demokrasia ambaye hatasemwa na lazima akubali kusemwa. Kuna watakao msifia, kuna watakao mkosoa. Serikali yoyote duniani itasemwa tu. Serikali ambayo haisemwi ni ya kidikteta. Raisi ambaye hatasemwa ni lazima uwe dikteta. Kama unataka usisemwe, basi wewe amua tu kwamba wewe ni dikteta. Hey. Akisema mtu ukimsikia, kata kichwa au weka ndani au fanya nini. Lakini rais wetu sisi tumemchagua kwa njia ya demokrasia. Serikali iliyoko ni kwa njia ya demokrasia. Itasemwa tu. Hata ungependa usipende, itasemwa tu. Kama sio Sumaya atasema mwingine. Hata ndani ya sisi mwenyewe wataisema tu. Hata ndani ya sisi mwenyewe watamsema rais tu. Sasa wasipomsema rais, unataka wamseme nani? Watamsema tu, maana ndio kiongozi mkuu wa nchi. Mtu mwingine akikosa tu kilo ya sukari atamsema rais. Kumbe rais wala labda hahusiki na kuleta sukari. Mwenye mafuta akikosa gari yake imekosa mafuta atamsema tu. Si ndio mkubwa? Ndio msemo unaosema mkubwa jalala. Kwa hiyo haya mambo ya mfumo fulani unaotaka kuanza kwamba eti kuisema serikali ama kumsema mtu fulani au waziri au rais ni dhambi ya ajabu, hapana. Ni jambo la kawaida katika mfumo wa demokrasia. Na mimi najua nchi yetu iko kwenye demokrasia. Haya jinsi yanavyofanyika ndivyo unavyojenga hasira ndani ya jamii. Mimi nilikuja huku nikiwa na furaha kabisa. Hata ningemwona RC wangu hapa ningemkumbatia tu. Lakini sasa ananijengea hasira bila sababu. Mimi si, yani hili lilofanyika sijaona sababu yake. Nimejiuliza, nikauliza na watu wengine, jamani. Labda mimi nimetoka Dar es Salaam, sielewi mkoa wa Dodoma. Hivi kuna hali kweli hapa tete ambayo unazo kasema kuna dalili ya fujo? Sioni. Hivi hao vijana wa chuo kikuu watu waelewa tu? Na hasa kwa nini wafanye fujo? Maana ni mahafali yao. Serikali inaweza kufanya mambo ambayo badala ya kuleta harmony yakaleta chuki zaidi. Na si vizuri kujenga chuki katika nchi yoyote, katika utawala wowote. Kwa sababu tunajua matokeo ya chuki baadaye ni nini. Kwa hiyo mimi ningewaomba viongozi wa mkoa huu, serikali nzima, siasa ya upinzani, kama hakuna uvumilivu hatuwezi kuwa na siasa ya upinzani.